safari ya matumaini inaendelea. Na imezaa safari ya nini? Ya uhakika. Ndugu zangu, hichi kinachotokea hapa sio bahati mbaya, ni makusudi ya Mungu. Na leo tumekuja kupokea madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi. Kazi hii inaendelea nchi nzima. Tumeishiwa kadi, tumeagiza kontena zima China. Tumeishiwa bendera. Na hii kazi sio ya bahati mbaya. Ukiona matunda yako mtini, jua kuna mtu alipanda mti. Na mimi nimesikiliza tamko la waheshimiwa madiwani na viongozi wa chama walioingia Chadema leo. Wanamwambia mheshimiwa Lowassa, wewe ni mtu wa maamuzi magumu, unatangaza lini? Yes. Ndio. Ndio. Sababu kuna kitu kama mnakinusa nusa afu mkielewi, sio? Ndio. Ndio. Mnapigwa pigwa machela alafu mwelewi. Ndio.